imethubutu kwamba Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sayyiduna Abu Huraira siku moja ameketi yuataka kuzizungumzia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo ameketi katika majlisu ilmi, ameketi katika majlis ambao yanazungumzia maneno matukufu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lakini kabla aanze, Abu Huraira akasikia akisema, Abu Huraira asema, uharriju ala kulli qati'i rahimin illa qama indana. Hapa mimi namwekea kisongo yoyote ambaye amekata uzao mpaka atakapoondoka hapa. Yoyote aliyekata uzao na aondoke, la sivyo mimi moyo wangu hauna raha naye mpaka aondoke. Abu Huraira anasema, kama wajijua una ugomvi na familia zako, hapa ondoka, kwa sababu mimi nitakuwa nimekuwekea kitu katika moyo wangu na sikiondoshi mpaka uondoke. Basi kila mmoja akawa ameketi ametulia, hakuondoki mtu. Ghafla kukaonekana kijana mmoja kutoka katika mwisho mwisho wa kile kikao, ile halaka, kijana hivi yuinuka yuatoka. Bimaana yeye amekata uzao ile kijana. Akatoka akaenda mpaka nyumbani kwa shangazi yake. Shangazi yake nyumbani kwake ambaye ni ndugu yake babake wa kike. Akifika kwa shangazi amati, akifika pale akamtaka msamaha, akalia akalalamika, amati nisamee. Amemgura amati yake miaka, hamtaki, na ni dadake babake tu, na hao ndio al-aqarib. Amemgura hana haja naye. Lakini yale maneno ya Sayyiduna Abu Huraira akamshutua. Akaona, wacha niende kwa amati yangu, niende nikamtake radhi mimi, anisamehe, nimemtupa, nimemkata, nimemkimbia, nimemkana. Amati yake akamsamehe, akamkubali, wakarudi kuelewana, wakasameheana yaliyopita. Kisha amati yake akamuuliza yule kijana, akamwambia, ni kitu gani lakini leo kilichokuleta, ewe mtoto wa ndugu yangu, na mimi najua miaka mingi wewe hunitaki. Ule kijana akamwambia ukweli, amwambia, bana amati, mimi leo nimeketi darasa la Abu Huraira. Abu Huraira akasema hamkubali yoyote kuketi pale ambaye amekata uzao wake mpaka atakapoondoka, na asipoondoka atakuwa yeye ana kisongo na mtu huyo, na mimi najijua nimeteta na wewe, ikanibidi niondoke. Amati akamwambia, basi rudi kwake. Nenda kamuulize Abu Huraira, ni kwa nini katika majlisi yake anaotaka kuzungumzia hadithi za Mtume hamkubali mtu kuketi, mtu ambaye ana amekata uzao? Kamuulize kwa nini, mbona wengine hawakubalia aliyekata uzao asimkubalie? Kijana akarudi kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kwenda kumuuliza, ni kitu gani kinachoendelea, mbona watu wengine waketi lakini aliokata uzao humruhusu kuketi? Akifika baada ya kumuuliza, Sayyiduna Abu Huraira akamjibu, amwambia, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallama akisema, inna ar-rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'u rahimin. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, rehma za Mungu na sikitiko la Mungu na baraka za Mungu na thawabu za Mungu haziwezi kuteremka katika watu wowote ambao kati yao hao watu kuna mtu aliyekata uzao. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa sallam akisema, yoyote aliyekata uzao akiwa katika jamii, akiwa katika mkusanyiko ama kikundi, katika kikundi hicho rehma za Mungu hazishuki kwa sababu ya uwepo wa yule aliyekata uzao katika kikundi ama jamii kama hiyo. Ndio maana mimi Abu Huraira simtaki mtu huyo awe katika majlisi yangu. Tutaketi vipi katika majlisi? Tutataka kuzungumzia hadithi za Mtume, tutaraji rehma ishuke, kisha kuna mtu aliyekata uzao azizuie?
ndio maana siruhusu akae katika kikao changu, kwa sababu kuketi kwake kunazizuia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukimalizia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuambia katika hadithi yake, Mtume atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia, kama kweli sisi twamwamini Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, na kweli sisi imani zetu kwa Mwenyezi Mungu ni thabiti, imani zetu kwa Mwenyezi Mungu ni za ukweli, basi tuungeni zao zetu, tuweni karibu na familia zetu, tuwakubalini jamaa zetu, kamwe tusisubutu wala tusifikirie kuwakata na kuwatupa kisha tukatarajia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo tulikuwa tukifafanua moja wapo ya madhambi makubwa yanayotuangamiza, na si dhambi lingine ila ni kukata uzao, na hata tuliyozungumza ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.